Nifarijike kwamba taasisi kubwa ndani ya chama chetu ya Jumuiya ya Vijana inaniunga mkono. Nashukuru sana ndugu waandishi, hii ni kopi iliyonithibitisha kwamba fomu zimepokelewa leo katika ofisi ya makao makuu ambayo nilichukulia fomu. Kwa hiyo hii ni kuthibitisha kwamba rasmi nimerejesha fomu na sasa ni mgombea wa chama cha Alliance for Democratic Change. Baada ya kuonyesha hiyo fomu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha zoezi hili. Halikuwa zoezi rahisi, ilikuwa zoezi la kusafa karibuni nchi nzima. Tuna kanda tisa. Tuna kanda ya Dar es Salaam, tuna kanda ya Mashariki, tuna kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tuna kanda ya Kusini, tuna kanda ya Ziwa, tuna kanda ya Kati na tuna kanda ya Magharibi na tuna kanda ya Kaskazini. Na kwa upande wa Zanzibar tuna kanda mbili ya Unguja na Pemba. Zote hizo kanuni inatutaka tukatafute wadhamini watakao tudhamini kugombea nafasi hii kubwa katika chama chetu ya mwenyekiti wa chama taifa. Zoezi hilo nimelifanya tangu siku ya tarehe 11 tulipoachana hapa, na zoezi hili nimelikamilisha leo. Nimechukua takribani tarehe 11 mpaka leo 19, ni takriban siku 10. Ilikuwa sio kazi rahisi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimesafiri salama. Tumepanda maboti hapa kati, maji yalichafuka sana bahari, lakini tumefika kukutana na wanachama na wametudhamini, na leo tumekamilisha taratibu za kikanuni na kikatiba. Ahadi yangu kwa wanachama, cha kwanza waniunge mkono kwa sababu ni miongoni mwa waasisi wa chama chetu pendwa cha Alliance for Democratic Change. Lakini miongoni mwa vijana ambao katika siasa za nchi hii wamezifanya tokea mfumo wa vyama vingi unaanzishwa. Historia yangu fupi, nilianzia CUF, nilikuwa mwenyekiti wa chama wilaya Ndeni kwa miaka 17. Lakini nikawa mjumbe wa baraza kuu la uongozi la CUF kwa miaka 15 hadi nafukuzwa wanachama, mimi pamoja na Hamad Rashid. Lakini nilianzia ADC kuwa mlezi wa chama. Nikawa mkurugenzi wa habari na uenezi, nikawa naibu katibu mkuu wa chama. Nikawa katibu mkuu wa chama. Mwenyekiti wetu mpendwa Ahmad Rashid amestaafu kwa mujibu wa katiba ya chama na ameruhusu kupumzika. Tunampongeza kwa sababu ametekeleza matakwa ya kikatiba. Sasa nafasi ya uwenyekiti imebaki kwa Doyo Hassan Doyo. Ndiyo kijana ambaye anaweza akakivusha chama. Chama hiki kinahitaji mtu shupavu, mtu ambaye anajitolea, mbunifu, ambaye anaweza akakisaidia chama kufikia malengo yake. Na malengo yetu sio mengine, ndugu zangu wajumbe, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waandishi. Malengo yetu ni kushika dola. Ili uweze kushika dola lazima uwe na chama madhubuti. Chama madhubuti kinaundwa na kiongozi madhubuti. Doyo Hassan Doyo anao uwezo wa kuiwinda ADC na ikaenda kuwa chama kinacholeta ushindani wa dhati na kukuza demokrasia, lakini pia kutimiza malengo yake ya kuwa chama dola, chama kitakachoshika hatamu za dola kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa, ubunge na udiwani, na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wanisupporti, waandishi mniunge mkono, wajumbe waje wanichague tarehe 29, niwe mwenyekiti, niende nikatekeleze majukumu ambayo nawaambia hapa. Ahadi niliyotoa wakati natangaza nia na wakati nachukua fomu ni ile ile. Tunakwenda kupigania maslahi ya Watanzania wote katika mifumo ya kisiasa. Watu wana hali ngumu ya maisha. Wanahitaji mtu wa kuwasemea katika utaratibu unaokubalika. Serikali iliyopo madarakani iweze kuangalia sera zake upya ili kubadilisha maisha ya Watanzania. Nimekutana na wakina mama huko mikoani. Kuna mikopo inaitwa kausha damu. Mingine siwezi kuitaja maana ina majina ya matusi. Wale wamama hawana mtetezi. Wanapokopa fedha, marejesho yao yakitetereka,
wanataifishwa vyombo vya ndani vyote. Hali hii nimeikuta Zanzibar, hali hii nimeikuta Shinyanga, hali hii nimeikuta Arusha. Wananchi hawana pa kukimbilia. Nitakwenda kuzishauri taasisi za fedha ziweze kutohoa masharti ili wakina mama wajasiriamali waweze kupata unafuu wa mikopo ili waweze kuendesha maisha yao. Lakini nimekuta jambo lingine kubwa. Huko mikoani tunatangaziwa kwamba elimu ya nchi hii inapatikana bila ya malipo. Huko vijijini wananchi wakati natafuta wadhamini wanachangishwa kila siku 1,000 kwa ajili ya mtoto aende nayo shule. Inaambiwa ni pesa ya mitihani na testi za kila wiki. Kwa hiyo mzee anapata mtihani kabla ya mtihani wa mtoto. Anatoa fedha shilingi 1,000 kila siku kwa ajili ya testi zake akiwa shule. Nimekwenda kushangaa kwamba kumbe hata majaribio yanalipiwa shilingi 1,000. Naomba Watanzania waniombeni pate wenyekiti niweze kwenda kukosoa sera hizi za serikali za kuwadai wazazi huko mashuleni shilingi 1,000 kila siku kwa ajili ya majaribio ya watoto, ili kama wana sera ya msingi ya kuwasomesha watoto bila malipo, watoto hao wapate haki hiyo na wazee wapate mapumziko. La mwisho, juzi tulikuwa Dodoma tumealikwa na TAMISEMI. TAMISEMI wametualika kwa ajili ya kwenda kujadili rasimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura 288 na rasimu ya serikali za vijiji vitongoji sura 287, ili tuweze kuiboresha iweze kuwa rasmi kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwishoni mwa mwaka huu. Kwa bahati nzuri vyama vyote 19 vilikuwepo pale, na kimsingi kila mtu alitoa hoja zake madhubuti, na kamati imepokea TAMISEMI imepokea maoni yaliyotolewa, lakini imetoa nafasi maoni yatolewe kwa maandishi hadi tarehe 21. Lakini kwa mshangao mkubwa, kuna vyama humo mitandaoni na kwenye taarifa zenu za habari wanapotosha, wanasema kwamba TAMISEMI imepokwa haki ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mtaa, na wanakoti kifungu cha 10 cha mabadiliko ya sheria ya uchaguzi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ndugu zangu, naomba nitumie mkutano huu wa kurejesha fomu kwamba wanasiasa hao, kwa sababu walikuwa kwenye kikao cha kati ya TAMISEMI na vyama vya siasa, wasiendelee kupotosha umma. Sheria ya mabadiliko ya uchaguzi ya mwaka 2024 yanalenga sheria itakapopelekwa bungeni na serikali itakapotungiwa sheria, ndiyo mfumo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza kuwa na mamlaka ya kuweza kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sio kweli kwamba serikali za mitaa hawana mamlaka ya kusimamia uchaguzi huu. Ndugu zangu waandishi, ndugu zangu wa Tanzania, taarifa hizi ni potofu, kwa sababu sote tulikuwa kwenye kikao na hakuna kiongozi wa kisiasa aliyezungumza mawazo yake katika kifungu hiki cha serikali za mitaa kutosimamia uchaguzi. Badala yake watu waliboresha kanuni iliyopo na wakabariki iendelee kwa ajili ya kutumika katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Baada ya kuyasema hayo, mimi nagombea wenyekiti wa chama taifa, mwenzangu anagombea makamu. Itakuwa si vema kama makamu hatazungumza nanyi kidogo, walau kwa kutoa shukurani kwa wanachama ambao wametumia muda wao kutudhamini, lakini leo mmeona wamefanya maandamano kwa ajili